zangu watukufu waumini wa dini ya Kiislamu, nichukue nafasi hii kuwahusia sana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na mimi nichukue nafasi hii kujihusia nafsi yangu katika swala zima na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapopata kuambiana waja wa Mwenyezi Mungu maneno yaliyokuwa mazuri yenye faida ndani yake, isipokuwa maneno ambayo yatatupelekea katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-yawmu yawmul jumu'ah, leo ni siku tukufu, siku ya Ijumaa, na leo katika Ijumaa yetu tutakumbushana anwani inayosema dhana iliyokuwa njema. Ipo ibada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisema kuwa ni ibada iliyokuwa nzuri sana. Ibada hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia ni waja kudhaniana dhana zilizokuwa nzuri. Hii ni ibada iliyokuwa nzuri sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya maneno yake anatuambia husnul dhanni min husnil ibada, kuwa na dhana iliyokuwa nzuri ni katika ibada iliyokuwa nzuri. Mja kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhana iliyokuwa nzuri ni katika ibada iliyokuwa bora kwako. Mja kumdhania mja mwenzie dhana iliyokuwa nzuri ni katika ibada iliyokuwa bora kwako. Lisiwe kila linalokupata ukahisi kwamba ni Waislamu wenzio ni sehemu ya sababu ya wewe kufeli ama kushindwa kuendelea katika maisha yako. Tusitengeneze dhana za aina hii. Kwa sababu gani? Dhana nzuri tunatakiwa tuwe nayo sisi wanadamu. Tunatakiwa tuwe nayo sisi wanadamu kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote tunapokuwa, mahali popote tunapokuwa. Kila ambalo unalolipitia basi wewe tengeneza dhana iliyokuwa nzuri. Haijalishi unapitia misukosuko ya aina gani, haijalishi unapitia shida za namna gani, kila ambayo unayoyapitia usitie dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu wala kwa mja mwenzio. Tia dhana iliyokuwa nzuri kwa Mwenyezi Mungu na kwa Waislamu wenzio. Kwa sababu gani? Kadiri ambavyo tunavyoweka dhana iliyokuwa nzuri, basi hata ikitokea umeyumba, umepata changamoto, kadiri ambavyo unavyozidi kudhania yaliyokuwa mazuri, ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutoa katika hayo matatizo na kukuweka sehemu ya nia yako ilipokuwepo. Dhunnu bil mu'minina khairan falyakul khairan au liyasmut, mdhanie muumini mwenzako dhana iliyokuwa nzuri. Ukiwa hauwezi kumdhania dhana iliyokuwa nzuri, basi kaa kimya, usimsambazie ubaya muumini mwenzio, usimsambazie matatizo muumini mwenzio. Kwa sababu gani? Kadiri ambavyo unavyozidi kudhania dhana iliyokuwa mbaya, basi ndiyo yale mabaya unazidi kuyavuta katika maisha yako. Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, maneno yake Mwenyezi Mungu anatuambia inna inda dhanni abdi bi in dhanna bihi khairan falahu wa in dhanna sharran falahu. Mwenyezi Mungu anatuambia maneno yake, ana inda dhanni abdi bi, yeye yupo juu ya vile mja atakavyomdhania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo juu ya mja namna ambavyo atakavyomdhania. In dhanna bihi khairan falahu, akidhani kwamba kwangu mimi atapata kheri, basi atapata kweli jambo la kheri. Wa in dhanna sharran falahu, na akidhani kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapata shari, basi kweli ataipata hiyo shari. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
anaangalia dhana ambayo wewe umeiweka kwake yeye. Haijalishi unapitia mangapi, angalia dhana yako ni dhana ya aina gani kwa Mwenyezi Mungu. Unamdhania kipi Mwenyezi Mungu? Ni kweli kila mmoja wetu anapitia mazito, kila mmoja anapitia changamoto. Kadiri ambavyo unavyodhania kwamba Mwenyezi Mungu amekutupa na amekususa, ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anavyozidi kukutupa na kukususa, kwa sababu dhana yako wewe unaamini katika lengo hilo. Lakini ukiwa unadhani kwamba Mwenyezi Mungu, hizi anazonipitisha ni sehemu ya changamoto katika maisha yangu, na ipo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanitoa sehemu hii na kuniweka sehemu nzuri, basi wewe hauna muda mrefu Mwenyezi Mungu atakutoa kwenye hizo changamoto, atakuweka sehemu ambayo dhana yako ipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumdhanieni Mwenyezi Mungu dhana zilizokuwa njema, tujidhanie sisi wenyewe kwa wenyewe dhana zilizokuwa nzuri, kwani kadiri ambavyo unavyodhania mambo yaliyokuwa mazuri, ndivyo ambavyo yale mazuri unayavuta katika maisha yako. Kadiri ambavyo unavyodhania mabaya, ndivyo ambavyo yale mabaya unayavuta katika maisha yako. Moja katika wataalamu wa kidunia wana maneno yao, wanatuambia kwamba mambo mazuri na mambo mabaya ni kama vile sumaku imenasa juu. Kadiri ambavyo unavyodhania mambo mabaya, basi ndivyo ambavyo ile sumaku inavuta yale mabaya na kukuvaa. Kadiri ambavyo unavyodhania mambo mazuri, basi ndio ile sumaku inavuta yale mazuri na kukuvaa. Ikiwa unadhania kwamba Mwenyezi Mungu hana kheri na wewe, basi ndio yale mabaya yote unajivutia wewe mwenyewe pasi na kufahamu. Lakini tukidhania dhana zilizokuwa nzuri, basi yale mazuri yote tunajivutia, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itafikia muda atatutoa pale tulipo na atatuweka sehemu ambayo kila mmoja anatamani. Ana inda dhanni abdi bihi in dhanna khairan falahu wa in dhanna sharran falahu. Ukidhania kheri kwa Mwenyezi Mungu, basi utaipata kheri, lakini ukidhania shari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaipata ile shari. Husnu dhanni min husni al-ibada, dhana iliyokuwa nzuri ndiyo ibada iliyokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao wenye kudhania dhana zilizokuwa nzuri. Wallah.